kuelewa matumizi sahihi ya kompyuta. Asante. Yes, mambo vipi? Karibu nifunze tech. Leo nakuletea trick nyingine ya kompyuta ambayo tunakwenda kuangalia namna ya kuingiza programs na namna ya kutoa programs. Ninapozungumzia kuingiza, maana yake tunakwenda kufundisha namna ya kuinstall program kwenye kompyuta yako, na kutoa kitaalamu tunaita ni jinsi ya kufanya tunakwenda kuuninstall, yani kuondoa program ambazo zinakuwa katika kompyuta. Mara nyingi programu hizi ni programu ambazo tunakuwa tunazihitaji kwa ajili ya matumizi yetu. Kwa hiyo tunakwenda kule mara nyingi tunakwenda kule kwenye mtandao, tuna download hizi program ili tuweze kuzitumia kwa matumizi yetu. Sasa kwenye hii video nitakuonesha namna ya kuingiza program, kwamba tayari nimesha download program yangu kutokea kwenye mtandao huko. Ni kwa namna gani hiyo program naweza nikaiingiza kwenye kompyuta, na pia nikihitaji kuitoa naitoa vipi. Kwa hiyo ungana nami niweze kukuonesha hatua kwa hatua. Sasa kwenye kuingiza program kwenye kompyuta, kitu cha kuzingatia, watu naangalia jina. Kunakuwa na jina la program, lakini pia kunakuwa na extensions. Ninapozungumzia extensions, nazungumzia ni utambulisho wa hilo file, kwamba hili ni file la program. Sasa kama hili ni file la program, unalijuaje kwamba hili ni file la program? Sababu hilo file ndio ambalo unatakiwa uweze kuliingiza na liweze kuingia katika mfumo wako wa kompyuta, then uanze kutumia kwa matumizi yako ambao wewe unayataka. Sasa cha kwanza watu naangalia, kwanza kunakuwa na jina la program. Of course naamini hii jina la program linakuwa linaeleweka. Alafu pia kunakuwa na utambulisho. Ninapozungumzia utambulisho nazungumzia ni extensions. Sasa kwenye kompyuta tuna extensions za programs kadhaa. Umeona? Kuna hii ya kwanza ambayo inasema ni .exe. Ninapozungumzia .exe tunazungumzia ni executable. Ninapozungumzia executable, maana yake ni faili ambalo linakuruhusu kuweza kuingiza program kwenye kompyuta yako. Sema tu hili faili mara nyingi lenyewe linakuwa halina maelekezo ya namna ya kuingiza hiyo programs. Aina ya pili ya extensions katika programs inaitwa ni .msi. Hii MSI ni Microsoft Installer. Sasa hii hapa inataka kufanana na file la kwanza ambao ni executable. Sema tu tofauti kubwa ni kwamba hii hapa Microsoft Installer ambao ni .msi, hii mara nyingi inakuja na maelekezo pia. Yaani maana yake unakuwa na uwezo wa kuinstall program, lakini pia inakuja na maelekezo ya namna ya kuweza kuinstall hiyo programs. Alafu pia kunakuwa na extension nyingine ambayo inaitwa ni .bat. Hii ni batch files. Of course hili file mara nyingi linakuwa ni file ambalo linakuwa yani ni text file ambazo zinakuja na tunasema ni series au mfululizo wa amri za CMD. Alafu pia kuna extension nyingine ambayo ni .si. Hii ni wao wanaita ni shell script kitaalamu. Sasa hii hapa inataka kufanana na ile nyingine ambayo ni ya bat file. Sema tu hii hapa extensions inatumika zaidi katika mifumo ya operating system ya Linux pamoja na Mac. Sasa nitakwenda kukuonesha namna ya kuingiza programs katika kompyuta yako hatua kwa hatua. Sasa ukisha download program yako labda kutokea Google, cha kufanya na tufanye kitu kimoja kwanza hapa. Mara nyingi ukisha download programs unaikuta katika sehemu ya download. Yani kuonesha ukishaingia kwenye this PC hapa, utaingia kwenye sehemu ya download hapa. Sasa ukishafika hapa, kama nilivyokuambia, kitu cha kuzingatia lazima uzingatie tunasema ni jina, yani ni jina la programs, lakini pia na extension, yani utambulisho hilo file, kwamba hili file langu je ni file la program. Kwa hiyo sasa cha kufanya, ukishaangalia hapa, of course kuna jina ambalo linaonekana hapa, hii ni pencil, of course ndio jina la program yangu. Alafu sasa kuweza kujua kwamba extension ya file lako ni lipi, cha kufanya ukiwa kwenye hiyo tunasema ni executable file lako au ile program yako au ile file la program ambayo umedownload, ukishafika hapa uta right click. Baada ya hapo utaingia kwenye sehemu ya show more option, hapo utabonyeza. Baada ya hapo utaingia kwenye properties. Ukishaingia kwenye properties hapa utaangalia hapa kwenye type of file, kwamba ili file letu ambayo tumelichagua hapa ni file la aina gani. Kwa ukija hapa utaona kwamba hii hapa of course ni applications, sawa, lakini pia unaangalia na utambulisho wake. Of course hii inaonekana ni .exe, I mean hapa ni executable
file, maana ni file ambalo unaweza ukalitumia kuweza kuingiza kwenye kompyuta. Ni executable file, ni file ambalo linakuwa executed ili likafanye kazi fulani. Kwa hiyo ndo inakuwa ni program yako. Sasa ukishaona hivyo unajua kwamba okay, kumbe hii ni program. Kwa maana sasa hapo utakuwa na uwezo wa kwenda kuingiza kwenye kompyuta yako. Sasa uta close hili box. Kishamaliza hapa sasa kwenye kuinstall au kuingiza programs, utakuja kwenye hiyo program yako file, uta right click. Baada ya hapo utaingia kwenye option ambayo inasema ni run as administrator. Kwa hiyo utabonyeza hapa ili uanze kuingiza programu yako katika mfumo wa kompyuta. Kwa hapa utasubiria kidogo iweze kurun. Of course watakuletea ujumbe. Kwenye ujumbe utakubali, utasema yes. Baada ya hapo utasubiria sasa ianze kufanya installation, yani ianze kuingiza hii programs. Sasa hapa kuna maelekezo. Sasa maelekezo ya kuingiza programs of course yanatofautiana, inategemeana na program ambayo utakuwa unaingiza kwa wakati huo. Kwa maelekezo haya ambayo nakupatia hapa ni maelekezo ya kuinstall hii program, lakini sometimes unaweza pia ukakutana na program nyingine. Kwa kwenye kufanya installation au kwenye kuingiza ukawa na hatua yani hatua zake zikawa ni hatua ambazo hazifanani na hatua ambazo mimi hapa nazionyesha. Lakini cha msingi hapa tu elewa logic jinsi ya kuingiza program katika kompyuta yako. Sasa ukishafika hapa ni destination folder. Manake hii program yako lazima iende ikakae katika disk. Of course inakaa katika disk C. Kila mtu hii anaifahamu. Sasa utaingia kwenye sehemu ya kuinstall. Kuinstall manake ni kuingiza. Manake sasa unairuhusu hiyo executable file ianze kuingia katika kompyuta yako. Kwa utabonyeza hapa kwenye kuinstall. Utasubiria sasa ifanye installations. Manake hapa kama inavyoonekana hapa, manake program yetu inaingia kwenye kompyuta. Kwa hapa utasubiria kidogo hii process iweze kukamilika. Lakini pia muda wa kufanya installations itategemeana pia na program, sababu kuna programs zingine of course huwa zinachukua muda mrefu kidogo kuweza kuingia. Kwa programu yangu hii tayari imeshakamilika. Kwa hiyo hapa nitabonyeza finish. Sasa hapa kuna hii option ambayo anasema run pencil. Maana yake hapa ina uwezo, nikisha finish hapa maana yake nina uwezo wa kuifungua programu yangu. Sasa mimi sihitaji kuweza kuifungua. Okay, of course unaweza kaamua uifungue. Let assume basi tunaifungua. Hapa labda utasema labda finish. Kwa hiyo utafinish hiyo installation yako. Baada ya hapo of course hapa utaisubiria iweze kufunguka hiyo program yako. Kwa hiyo ukisha install program yako kwenye kompyuta, kisha kwamba unafungua uangalie kama kweli program yako inaweza ikafunguka ili uanze kuitumia kwa matumizi yako ambayo wewe utakuwa umeyapanga. Sasa kama inavyoonekana hapa, of course program yetu ndo bado inaendelea kufunguka hapa. Kwa hiyo utaisubiria kidogo sababu ndo mara ya kwanza. Kwa hiyo of course inaweza kidogo ikawa inachukua muda. Ndo program yangu hii. Of course ndo program yangu hii kama inavyoonekana hivi. Sasa hiyo ndo namna ya kuingiza au kuinstall program katika kompyuta. Sasa nitakwenda kukuonesha jinsi ya kuiondoa kama niweze kuifuta. Sasa unaiondoaje? Kwenye kuiondoa utafuata hatua zifuatazo. Hatua ya kwanza utakuja kwenye sehemu ya kusearch, search control panel. Hii hapa kama inavyoonekana, utaingia kwenye open hapa, utaifungua hiyo control panel. Ukishaifungua control panel, of course control panel ndo kama setting ya kwenye kompyuta yako. Sasa utaingia kwenye moja kwa moja, utaingia kwenye hii option hapa kwenye programs, utaingia kwenye sehemu ambayo inaitwa ni uninstall program. Kwa uninstall maana yake ni kuondoa program, lakini kuinstall ni kuingiza. Kwa hapa inakuwa ni kinyume chake, maana yake tunakwenda kuinstall. Kwa utakuja hapa utabonyeza. Baada ya hapa itakuletea program zote ambazo zipo katika kompyuta yako. Kama zinavyoonekana hapa, hizi ni program ambazo zipo kwenye kompyuta yangu. Sasa mimi nataka niweze kuondoa ile program ambayo tuliingiza ule muda ambayo ilikuwa inaitwa ni pencil. Kwa hiyo nikiangalia kwa haraka program yangu ni hii hapa, ni pencil. Kwa hiyo hii hapa utaichagua. Mimi nataka niweze kuondoa program hii hapa. Kwa hiyo utaichagua. Baada ya hapo utaingia kwenye hii option ya kuinstall. Maana yake nataka niweze kuiondoa au kuifuta au kuiondoa katika kompyuta yangu, sihitaji. Kwa utabonyeza hapa kwenye
kwenye kuinstall, watakuletea options, watakuletea huu ujumbe. Of course utakubali, utasema ndio nataka niweze kuondoa. Kwa hiyo utabonyeza yes. Baada ya hapa watakuletea huu ujumbe ambao unasema ni kuinstall, maana yake unaiondoa. Kwa hiyo utabonyeza hapa ili uanze kuiondoa hiyo programu yako katika mfumo wa kompyuta. Kwa hiyo utabonyeza hapa install. Utasubiria, of course tayari imeshakamilika. Kwa hiyo utafinish, maana yake utakamilisha zoezi lako kwa kubonyeza finish. Paka hapa nafikiri programu yangu kwa sasa hivi haitokuwepo katika kompyuta. Maana yake nikija kwenye control panel sasa hivi, njoo angalie kama kweli programu yangu imetoka au vipi. Utaingia kwenye open hapa, utaingia kwenye install program, angalia ile programu yako ambayo uliinstall. Of course kiangalia hapa hakuna pencils, umeona? Kwa hiyo ndo namna ya kuondoa program katika kompyuta. Sasa kufikia mpaka hapa, huu ndo mwisho wa trick yetu hii ya jinsi ya kuingiza program na kuinstall program katika kompyuta. Sasa kwa tech kama hizi, usahau kulike, pia usahau kushare na watu wengine tuweze kujifunza matumizi ya kompyuta kwa usahihi. Asante.